Naam. Jeshi la Urusi limefanya mashambulizi ya anga hivi sasa. Milipuko mbalimbali imeendelea kusikika maeneo yote ya Ukraine, lakini pia ving'ora vya hatari vya kuashiria mashambulizi ya anga basi imeendelea kulia sehemu zote za huko Ukraine. Na hivi sasa Urusi imeamua kufanya mashambulizi ya makombora hususa imetumia zaidi mashambulizi ya anga kutokana kwamba juzi walipata kulipua air defense mbalimbali ambazo zimeendelea kutumwa pale nchini Ukraine na Marekani. Lengo la Marekani kutuma ya defense hizo ni kulinda anga la Ukraine. Hivi sasa bwana Vladimir Putin baada ya kutumia kamikaze drones katika kulipua vifaa ambavyo vimetumwa pale air defense hizo zilizotumwa nchini Ukraine ili kulinda anga la Ukraine, basi mashambulizi ya Urusi hivi sasa yameendelea kurindima pale Ukraine na moshi mkubwa kama unapata kuona hapa, moshi huu umeendelea kulifunika anga la Ukraine. Ukraine hivi sasa bado inaendelea kupitia wakati mgumu kutokana na mashambulizi haya ambayo yanafanywa na bwana Vladimir Putin, lakini pia hii ni moja kati ya majibu kutokana na kiburi chao cha kugoma kufanya mazungumzo dhidi ya bwana Vladimir Putin ili kusitisha vita. Basi hivi sasa bwana Vladimir Putin anaendelea kuwapiga kipigo kitakatifu kama unapata kuona hapa. Basi hali ya huko Ukraine ni mbaya zaidi hivi sasa, ni kutokana na mashambulizi ambayo yanafanywa na vikosi vya Urusi. Kwingineko ni kwamba huko Bakhmut hivi sasa vikosi vya Ukraine vimeongezeka na vinaendelea kukutana na mapigo matakatifu ya vikosi vya Ukraine hususa ni vikosi vya Wagner ambavyo vimeendelea kufanya mashambulizi makubwa zaidi na kuendelea kusonga mbele na kuvirejesha nyuma vikosi vya Ukraine. Na vikosi vya Ukraine hivi sasa vinachimba mahandaki hivi sasa na kutokea maeneo ambayo wanaona inaweza kuwasaidia zaidi katika kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya Urusi. Naam, nikukaribishe kwenye channel yetu. Ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea channel yetu, karibu sana. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii. Imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapa chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu na utapata kubonyeza palipoandikwa video ili ujionee video mbalimbali na taarifa ambazo tumeendelea kuwekea hapa. Taarifa ambazo zinaonyesha baadhi ya mashambulizi ambayo yanafanywa na vikosi vya Urusi huko nchini Ukraine. Kwingineko ni kwamba huko Kherson hivi sasa pia bado vikosi vya Ukraine vimeanza kutumia mbinu za kuchimba mahandaki na lengo kubwa haswa ni kujificha dhidi ya mashambulizi ambayo yanafanywa na vikosi vya Urusi. Na wanapopata upenyo wa kufanya mashambulizi basi huwa wanafanya mashambulizi, lakini asilimia kubwa hivi sasa vikosi vya Ukraine vinaogopa kupita juu ya uso wa ardhi, kwa maana kwamba Urusi hivi sasa inatumia sana anga na wanaonekana kwa urahisi, kwa maana hiyo wameamua kuchimba mahandaki na kuyatumia vema katika kupambana na vikosi vya Urusi. Jeshi la Ukraine mara kwa mara limejikuta likijisalimisha mikononi mwa vikosi vya Urusi kutokana na hofu yao ambao wanaitumia kupita chini ya mahandaki, basi wanajikuta wanatokea sehemu ambayo ni hatari, basi wote wanaorozeshwa tu kwamba weka silaha pembeni na wanajikuta ni mateka. Lakini pia vikosi vingine ambao vinaendelea kupata upenyo hususan ni katika kutumia milima dhidi ya kushambulia maeneo ambayo yana vikosi vya Urusi, basi wameendelea kufanya mashambulizi ya hapa na pale katika mipaka ambayo Warusi wapo, lakini pia na vijiji ambavyo bado kuna mashambulizi ambayo yanafanyika kwa uchache chache. Lakini pia vikosi vya Urusi vimeendelea kuyarenga sana maeneo ambayo vikosi vya Ukraine vipo vya kutosha. Kwa maana hiyo hawa wadogo wadogo bado wanaendelea kusumbua sumbua, lakini wale ambao wanaonekana wapo wengi ama wana umoja basi wanaripuliwa kwa makombora ya aina ya HIMARS. Na lakini pia nikiendelea kukuhabarisha kuhusiana na kile ambacho Moscow hivi sasa imeamua kukiwekea nguvu sana, basi ni kumaliza operation yake pale nchini Ukraine haraka sana. Na lengo kubwa haswa la Moscow hivi sasa ni kulitwaa eneo zima la Ukraine kutokana kwamba Ukraine imegoma kufanya mazungumzo isipokuwa imechagua kuwa upande wa Marekani, kwa maana hiyo imechagua kuwa gaidi wa taifa la Urusi. Hivi sasa Ukraine iko
hatarini kufutwa kabisa katika ramani ya dunia ama katika uso wa dunia, kutokana na kwamba Urusi haipo tayari kumfuga gaidi aendelee kuishi kwenye mipaka yake. Kwa maana hiyo, Ukraine kugoma kufanya mazungumzo na bwana Vladimir Putin hivi sasa kutaleta taswira mpya ya kupinduliwa bwana Vladimir Zelensky, na ikibidi mpaka taifa zima la Ukraine basi likajikuta lime nyang'anywa na kuwa taifa la Urusi. Na malengo pia ya bwana Vladimir Putin hivi sasa anaposema anahitaji kumaliza vita haraka sana, basi anamaanisha kwamba anahitaji Ukraine ijisalimishe na amani irejee. Lakini kitu ambacho Ukraine imegoma kabisa na haiko tayari kukifanya ni kujisalimisha mikononi mwa bwana Vladimir Putin, na kutokukubali kujisalimisha, kwa maana hiyo inaamua kukaa upande wa kuwa kama gaidi dhidi ya Urusi. Na ndio maana pia tunaona mashambulizi ya Ukraine pale nchini Urusi, basi yamekuwa ni mashambulizi ambayo yanaitwa mashambulizi ya kigaidi. Mamluki mbalimbali ambao wanaendelea kupelekwa pale nchini Ukraine, hususa wanavalishwa sare za Ukraine na kuonekana kama ni wa Ukraine, lakini kumbe ni mapandikizi ya NATO dhidi ya kuishambulia Urusi. Kwa maana hiyo, Ukraine hivi sasa inaendelea kushirikiana na mapandikizi ya NATO ambayo yanaendelea kuwa ni wapinzani wa taifa la Urusi, kitu ambacho kinapelekea bwana Vladimir Putin kuendelea kuwa na hasira zaidi dhidi ya Ukraine, kutokana na kwamba wanaleta mataifa ya magharibi pale na kujifanya kama ni wa Ukraine, kwa maana kwamba wanawavalisha sare na wanaendelea kusumbua mipaka ya Urusi. Lakini pia hivi sasa mataifa ya magharibi hususan ni Marekani imeahidi kuchukua wanajeshi wa Ukraine na kuwapa mafunzo ya kijeshi ili waweze kuwa sawa na wanajeshi wa Marekani, waweze kushambuliana na bwana Vladimir Putin. Lakini kwenye uwanja wa kivita hivi sasa kwa taarifa ambazo zinaendelea kurindima katika mitandao ya kijamii, lakini pia na taarifa zingine ambazo zinaendelea kwa chini, basi ni kwamba Ukraine hivi sasa inapeleka raia kupambana vita na Urusi, na ndio maana mara nyingi inaonekana Ukraine inapigwa vibaya mno, kutokana kwamba inapeleka watu ambao hawana mafunzo sana ya kijeshi. Bali ukiona popote mashambulizi yamefanyika dhidi ya Urusi ambao yametokea upande wa Ukraine, basi ujue ni mapandikizi wa NATO. Lakini raia wa Ukraine wameendelea kutumwa huko vitani, hususan ni taarifa nyingine ambayo inaonyesha kwamba hata vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 18 wanaendelea kulazimishwa kwenda vitani, wanashikishwa silaha. Na taarifa hiyo inaendelea kuifuatilia na nitaiweka hapa. Lakini kitu ambacho sasa hivi kinaendelea ni kwamba bwana Vladimir Zelensky ameshindwa kuendelea kupambana vita hivi, na ameamua kutumia mpaka watoto ili waendelee kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya Urusi. Kwa maana hiyo tunaweza kusema kwamba Ukraine imepungukiwa wanajeshi, basi hivi sasa inaanza kutumia wanajeshi wa NATO lakini pia na raia wa kawaida, kitu ambacho kinahatarisha ongezeko la ama tuseme kupungua raia wa Ukraine huko nchini Ukraine, kutokana kwamba wanaume wengi wanapelekwa huko vitani na kujikuta wanauawa kutokana kwamba hawana mafunzo ya kutosha ili kumudu mashambulizi ya bwana Vladimir Putin. Kumbuka pia bwana Vladimir Putin, taifa hili la Urusi wanajeshi wake ni makomando kweli kweli. Kwa maana hiyo, wanapotumwa raia, basi ni sawa na kwamba wamejitoa muhanga tu. Kwa maana hiyo, ni kama vile wanasema waende wakajiripue huko, wafe hata na mmoja kati ya jeshi wa Urusi, basi kitu ambacho kinaendelea kupelekea Ukraine kuendelea kushindwa zaidi na kubaki kuwa tegemezi zidi ya NATO, basi ndiko kunasababisha NATO iendelee kutuma wanajeshi pale nchini Ukraine. Na Ukraine hivi sasa hususan ni bwana Vladimir Zelensky bado anaendelea kuomba msaada wa vifaa vya kivita, na vifaa ambavyo anaendelea kupewa basi na mataifa ya magharibi hususan ni Marekani ni vifaa ambavyo vimepata kutumika miaka iliyopita. Kwa maana hiyo, bado havimsaidii isipokuwa vinaendelea kulipuliwa, na bwana Vladimir Zelensky ama niseme Ukraine inaendelea kuingia kwenye madeni ambayo hayataweza kulipika kutokana na namna ambavyo wanakopa ama wanaomba misaada hiyo. Ikumbuke pia Marekani haitoi misaada bure, bali inapompa msaada Ukraine, basi itakuja kumdai siku za usoni, kitu ambacho kinapelekea Ukraine kuendelea kuomba misaada akijua atalipa. Lakini na hili
ni wazi kwamba Marekani haiwezi kusamehe isipokuwa taifa la Ukraine litakuwa ni mali ya Marekani kutokana na misaada ambayo wanaendelea kupelekewa pale nchini Ukraine. Basi nami niendelee kukukaribisha kwenye channel yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea channel yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo naendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, ambapo unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, na utapata kujionea video mbalimbali kwa kubonyeza palipoandikwa video. Asante. Na kwa upande mwingine ni kwamba huko Donbas pia kumeendelea kuwa na mashambulizi ya hapa na pale, lakini vikosi vya Ukraine vimeendelea kurudishwa nyuma sana na vikosi vya Urusi, ambavyo vimeendelea kufanya mashambulizi ya kutisha dhidi ya kuwarudisha nyuma vikosi vya Ukraine ambavyo vilikuwa vimejipanga kufanya mashambulizi dhidi ya Urusi. Lakini pia kwingineko ni kwamba huko Bakhmut bado kumekuwa na usumbufu mkubwa sana wa vikosi vya Ukraine, kutokana kwamba hilo eneo takriban 90% lipo mikononi mwa vikosi vya Urusi. Kwa maana hiyo vikosi vya Ukraine vinaongezwa huko kufanya mashambulizi hususan ya makombora ya kutosha. Kwa maana hiyo makombora yanapotumwa, basi huwa ni wazi kwamba lazima matokeo yaje yoyote yale, aidha kuangamiza wanajeshi wengi wa Urusi, aidha kufanya uharibifu wote ambao ni mkubwa na unapelekea mgogoro kuendelea kuwa mkubwa na vita hivi kuto kuisha. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.